Kwambia lazima tutaenda. Hebu shirikiasi nitakupigia after some minutes. Niko na mtu ambapo I have to deal with. Okay. So sweetheart. Thanks, darling. Ndosi, mambo. Nimekuja na kompyuta lakini nimechoka. Sasa niambie upatishie flow. Kati uka ukwate. Kare. Nimekuleta kwa ofisi yangu. Okay, okay. Mimi nimetasikia kuja tuongee sana. Ni vile okay of late. Sijui vile nitakuanza, but of late nimekuwa na two issues. Nimekuwa na complications. Kisha kwanza kuna complication in the woman to woman talk, usiangea mtu. Sawa? Usiangea mtu. Sasa, mtu sio tu mwambie pole pole usiku na speed. Sasa of late kihole itabaki kuja kwa nyumba. So, okay. Sijui kama utaelewa vizuri. So, nimekuja kuomba pole. Kazi. Na ni COVID, but anyway, I'm safe. Okay, mimi nimekuja kuomba off. Yeah, nataka kuenda home, niangaliwe. Okay, mtu hii, nasikia kineka reverse gear. Ananika Catherine. Ananika mtu. Catherine. Ananichapa. Shut up. Yes, madam. All. I'm sorry, nimeovala. Nikulize. Unadhania hiyo ofisi ni soko? Okay, mdosi ata si soko wa search. Ni vile, okay. No! Okay, I'm sorry. But unazani wa kuelewa. No! Mdosi, Catherine. Catherine, shut up. Okay. Respect my office. I'm trying. Okay, I'm doing it. For cheat, die. I'm doing it. You can see it. Where? Sound. Ati nataka off. Eh, ata staki ya kusukumi. Hii wiki, umekuja ofisi mara ngapi? Hapana. Ndio pita si ndwele. No. Hatuwezi fanya kazi hivyo. Mali yangu kuingia. Niliingia mdosi. See, I came in at 10, nikatoka around 12 cause nilikuwa na appointment na doki. Niambia nani? Okay, mdosi, I know. No. I called you. Nikupigia simu. No, I called you. Sawa. Ukaniambia uko hosi. Only to know later ulienda kwa nyumba kulala, si ndio? Okay, ndio si. No. Hapana, siwezi sahau. Because in your office? Yeah, true in your. Now you're not the only one mimi nataka kazi by the way. I'm desperate for work. Who doesn't know? Jusai, I have a lot of complaints kuhusu wewe. In fact, nashindwa nitafanya nini na wewe. Okay, me, I'm the most undisciplined lady in this office. I'm one person who normally delivers. True or not true? You don't deliver. I deliver. The only thing una deliver kwa hiyo ofisi ni mnyambo. Hey, unishwe alikwambia, si ndio? Unishwe alikwambia. Bas, tulia nikupe story mama. Shiro, she's the professional polluter. Mark this word, polluter. Yeye ndo anakuwa anaribu huko. I don't want to hear. No. Kadri. Uyu wa sabi. Kadri. Kadri. Yes, madam. I'm sorry. But she don't aniona. Ebu nisikize. Mambo ni haya. Look at my fingers. Na wili. Ni either wamu utaka kwa hiyo ofisi ufanye kazi, ama utoke uende. But I'm trying, Ndosi. Nene likombe na nyambo? Shiro, sindo. Akia Mungu, Shiro ndo amekuwa kinyamba mpaka ule mtu wa huko Safia ndo alikuwa anajua. Kwa sababu Shiro anakuja na maiboro, ananinyima. Na mimi nanunua kwa sababu ananikulaga akiwa. I don't want to hear. I don't care. Sasa mtu anakuja in fact, I have to warn you. Hiyo maiboro unasema ndio inafanya ushindwe kukinyambia watu. Shiro no, listen to me, Catherine. Me, I'm tired of you complaining. Wewe si mtu wa kwanza kupata mimba. But I mean, they are those who work until the last day.
staki yangu ni professional case. I staki kujua. Madam. My work is more professional than your pregnancy. Okay, I am not the father of your child. So Uta, we are not going to hold me responsible. Okay. Come on to it, Wani, madam. Okay, I just like yes, Kuminji. It's 2 weeks too much. Madam. What happened at 2 weeks? Just 2 weeks. You don't have to go. Yeah, just 2 weeks. Alafu, we're talking about your pregnancy. If you can decide, don't. Okay, pregnancy leave, we can No. I've asked you a question, just answer. I'm going to do my Zakata. Sindio? Good. We went to leave yako. Na mimi mshahara yako, I'll only give you 30%. At 30%? Yes. Uko serious? 30%? Tepungoja. 30%. 2K. 2K. Madam, uko serious. Wewe uko na roho? Uko na roho? Unajua vile ni uchungu kupea mtu pesa 2K. Mama mwenye uko na ball. Kadem kasupu kama mimi kenye kako na board mpe 2K. Shuali, shuali madam. Catherine, kwa uko na roho pia, huh? Madam, 21. No, those are the conditions. If you cannot respect them, I'm sorry. Pack and leave. Sasa, okay. Hapana Catherine, nimemalizana na wewe. Nimesha kwambia what you're supposed to do. If you're going for your leave, mshahara ni 30%. If you cannot take it, stay in the office. If you still can't take it, leave completely. Ndoski, tutaongea. Tutaongea kwa sababu kama hatuongei. Then, kama amesema ati gari yako. Sisi, leo ulikuja na pizza ama ulikuja na haria? Okay, viti yako, sisi KCR, ama nini, imetoboka mguu. Na mwenye kutoboa. Ishiro. Huyo tu mwenye anakumbia chini nyamba nyamba. Kati. Yeye. Nimeenda. Madam, sinakwenda. 2 weeks. I'll be back. Sio. Na salary tukubaliane 100%. Just 100. If you are leaving. Madam. Ale mna kasi tu. Kutaketi hapa nikwambie. Mimi nitakuwa napenda mdosi. Mdosi na upe. I love you with all of my heart. If you are leaving. Huh? I'll pay you right now. So that you don't come back. What's it song? Yeah. Shiro! Why don't I be a good dose in a yamba yamba? Yeah! Pay me a little bit of a night.